Lakini jambo la muhimu ni kwamba tunaangalia sasa mafanikio yaliyofikiwa tangu TLS iweze kuundwa mwaka 1954, na kwamba kumekuwa kuna mabadiliko mengi sana kisheria, kumekuwa kuna ushiriki mkubwa sana wa wanawake, kumekuwa kuna teuzi nyingi za kiuongozi kwa wanawake, lakini pia kumekuwa kuna nafasi nyingi maalum kwa wanawake kushiriki katika uongozi. Sambamba na hilo, hayo yamepimwa kuwa ni mafanikio mapya, lakini yamepimwa pia kuwa ni mawanda na makuzi makubwa ya kidemokrasia. Na jambo jingine la msingi sana ni kwamba TLS na pamoja na Taula pamoja na TAMWA wote hao tulikuwa nao hapa, na kwamba jambo jingine la msingi sana ambalo limezungumzwa ni kuhusiana ushiriki sasa pia wa wanasheria wanawake katika utetezi wa kundi hili muhimu la wanawake, lakini 2, katika utetezi wa nafasi zao za kisiasa, lakini 3, katika masuala mengineyo ya unyanyasaji wa kijinsia. Jambo la muhimu ambalo tumeliangalia ni kwamba wanawake ni kundi muhimu na ni kundi maalum, na ambalo lazima liondokane na baadhi ya vitu. 1, ikiwa kunyanyaswa kijinsia, lakini 2, ikiwa ni kunyanyaswa katika masuala mbalimbali katika position nyingi za kisiasa. Na ndio maana hapa nipo na makamu rais wa TLS, wakili msomi Leticia, ambaye pia amefafanua namna safari ya TLS tangu mwaka 1954 hadi hivi sasa na mafanikio yake. Lakini pia tumekuwa na mambo machache pia kuzungumza kwamba mwanamke hapaswi kuwa moga katika kuelekea kwenye mapinduzi ya aina yoyote. Tumeona hapa kuna wanawake 2 tu ambao ndio wamewahi kuwa marais wa TLS tangu mwaka 1954. Nadhani ni Fatuma Karume na wakili Demelo. Sasa ukiangalia ni safari ya muda mrefu. Kwa ni wajibu sasa wa wanasheria, wa wanawasomi, wanawake kuweza pia kuwa sehemu na kuwa chachu ya uongozi wa juu kuanzia TLS yenyewe na mpaka maeneo mengineyo ambayo tunafanya. Lakini tume appreciate mchango wa Taula kwamba Dr. Asha Rose Migiro ametokana na Taula, lakini zaidi pia Dr. Tulia Ackson ametokana na Taula. Leo tunamuona Dr. Tulia akiwa ni rais wa mabunge duniani, na tunamuona pia Asha Rose Migiro akiwa ni naibu mtendaji wa UN. Nadhani mnakumbuka ameshakuwa mtendaji naibu, lakini sasa hivi tunamuona akiwa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na hapo nyuma tunamuona akiwa ni mwanadiplomasia aliyeteuliwa kuiwakilisha Tanzania huko Uingereza. Lakini hapo nyuma tena tunamuona Dr. Asha Rose Migiro akiwa amegombea nafasi za urais, lakini ameshashika pia nafasi za uwaziri. Kwa hiyo imekuwa ni mjadala mpana na ambao leo sasa wanaendelea kufanya mijadala mbalimbali inayohusiana na masuala ya uongozi na inayohusiana pia na masuala mengineyo mengi ya saikolojia. Lakini tumehitimisha kwamba don't allow your ego to be your enemy. Don't allow your ego to be your enemy. Allow your ego to be your friend. Usiruhusu ego kuwa adui yako. Ruhusu ego kuwa rafiki yako, ili uweze ikusaidie kujitafsiri wewe mwenyewe kwamba unaweza bila mtu mwingine.